mzaa Tuoli yuko kule Mombasa, na amesema kule Mombasa ya kwamba yeye ndio mzee ambaye ataenda kwa kila ward, Western Province, kwa kila constituency na kwa kila county kuhakikisha ya kwamba anapeana wale viongozi wenye watachaguliwa hapa Western. Mimi nataka niulize nyinyi ndugu zangu hapa nyumbani, mlipatia Tuoli nguvu ya kuja kuchagua viongozi hapa nyumbani? Ameenda kule Mombasa, ameenda kudanganya mkora mwingine wa Mombasa kule ambaye anaitwa Joho. Sasa yeye anaambia Joho ati 2022 William Ruto hata kuwa kwa debe, tutahakisha Joho anakuwa rais wa Kenya. Mimi naangalia huyu mzaa Tuoli. Sasa mtu umeshindwa hata kulisha bibi yako kwa nyumba yako, unakuja kutuambia, kutulecture vile unakuja kupangia watu ya Western viongozi.